katika miziki yake injili ambayo imeteka inazidi kuongeza watu wanazidi kujihisi kabisa yani wanahisia fulani ambazo ni tofauti sana. Sijui ni hisia zipi hizo zinatokaga wapi? Yuko hapa atakuwa anatufahamisha Redemption. Jamani. Inakuaje? Poa sana. Mzima? Kufiti kabisa. Mzee babu umetisha. Kiaje? Inaashiria nini hiki kitu? Naam. Hii ni tracks na anajua. Ngoja kwanza mimi introduce that man of the nation. Man of the nation. Oh my god, yeah. I love this. Kabisa. Ndio AKA yako rasmi nimekupa hii. Eh, yume nipatia. Naam. Hii tracks umesikia? Uko unatumia anga hiyo. Man of the nation. Kabisa. Wajua Redemption mimi wakati nasikia unakuja hapa nasikia raha sana. Nashukuru. Wakati nilisikia kibao cha nilikosea. Ukukosea. Sababu kilinibariki sana, kilinibadilisha sana. Na leo nakuona hapa. Nataka pia kuna mambo mengi nitakaweka wazi. Mimi nilikuwa nakosa majibu. Na nyinyi pia watazamaji walikuwa nakosa majibu. Tuanze hivi. Tarehe 15 Novemba mwaka 2015 unakumbuka nini? 15. Naam. Sikumbuki vyema, labda nieleze. Kuna blog, kuna redemptionkenya.blogspot.com ambao uliweka post mbili tu. Mpaka leo unyeweka post nyingine. Ilikufa ama iliamua ibaki hivi? Kiasi mwenye alikuwa na run hiyo sekta ali fail. Naam. So nikaamua wasene nayo. Naam. Kwa hivyo so mtu asijaribu kuitafuta asifuatilie. Asifuatilie kwa sababu hakuna kitu kitakuwa hapo. But ina iko under renovation. Naam. Yep. Kabisa. Nilikuwa nasikia utakuwa unakosoa weke wazi mwenyewe. Nasikia ti Redemption ni binafsi na ski management kimwambia chochote. Ni kweli au wrong? Nani alisema hiyo? Mambo ya watu wanasema mitaani. Ataski? Awe ni binafsi na management kikwambia usiki. Tebu nili simplify hiyo. Okay, ieleze na English hiyo binafsi. Kukuwa mbinafsi ni kukuwa selfish. Selfish kwa kama hicho. Yani the management are not tell you anything. Which management? Management ambao maybe unaweza kuwa na watu ambao wanakuongoza na kudirect maybe wakwambia. Kusema kwa mfano, wao wakwambia usifanye collab na msanii fulani. Lakini wewe si da. Wewe ukiamua unataka kufanya naye utafanya naye. Unajua? Naam. Kenye mimi naamini. Naam. First I'm not selfish. Hiyo hiyo mwenye alisema hivyo ama mwalito hiyo story ni uongo. Naam. Kitu ya pili, msikiza sana. Naam. And after kusikiza, you make your own choice because at the end of the day, unajua God amekupatia kitu kinaitwa free will. Naam. You choose whatever you think it's best for you. Naam. Because at the end of the day, if you decide people to make choices for you, you might end up getting in a pit that you'll never come out. So, you rather fail and then say manze hapa nili make mistake kuliko someone else aku fail. Naam. Alafu useme men watu wamekuwa kwa sababu Biblia yenyewe imekataa. Naam. Usimlaumu mtu. Huyo ni Mungu alisema. Naam. Usimlaumu mtu na wewe hautalaumiwa. Naam. So if you can take advices. Naam. Come with people together, make some choices, then at the end of the day go home, make your own choice. Naam. So si ati sikilizangi na nikiambiwa msikiza, but if God has placed something in my heart, at the end of the day I'm the one who's going to make that decision. Naam. Ya kabisa. Mtazamaji kama ulikuwa umesikiliza fununu, ulikuwa umesikia mambo kuhusu Redemption. Yuko hapa. Ameweka mambo kiwaziwazi kikweli. Jamaa ambaye anasikiza ndio maana pia amenisikiza akajibu, sio? So kifupi unapata majibu kabisa. Nataka pia tupe mambo mengine wazi tukiwa unaingia katika mambo yako ya muziki kabisa. Yeah. Kuna tatizo gani kati yako na Garden Angel? Okay, ni tracks. Kiaje? Sija ku understand. Nasikia mimi wakati naingia katika mtandao wa Google na search naona kidogo sijui Garden Angel sijui nasikia fununu kwamba amekuibia nyimbo mara mwisho wa siku sijui kuna nyimbo ambayo mlifanya naye aliibania hii kutoka kitu kama hivyo. So nataka uweke wazi kwa mashabiki wafahamu. Mambo ambayo ana propaganda ambazo zinasema katika mitandao ya kijamii kuna ukweli wowote ama ni vitu pilie mbali? I think ni kitu tunafaa tutupilie mbali because at the end of the day unajua you give honor where it's due, get, and then also respect where it's supposed to be given. Naam. And then pia usidharau mtu na usimistreat vibaya because maybe at some point you helped that person, get. Naam. So hizo stories mimi nimekuwa nikipigiwa simu na wasee wengi, oh, nasikia mtu anasema hivi kwa radio watu, sijui nasikia mtu anasema hivi kwa nini fulani, but anything that has been said that is out there, that is between me and Guardian. Because at the end of the day we are brothers. Naam. Even if hata kama tumekuwa na disagreements hapa na pale of which ilikuwa kwa public, yeye ameongea mahali watu wamesikia. So nikisema saizi hakuna nitakuwa nadanganya, because kuna mahali ameongea watu wakanikola wakaniuliza, na pia mimi kuna mahali nimeongea watu wakamkola wakamwambia. So at the end of the day naamini kwamba mkikosa kuelewana
mnafaa mnakaa chini mnazisort. Zisiende kwa the other side of the public because wale ikifika kwao they interpret the way they want. Na any disagreements yenye imekuwa kati ya mimi na yeye at some point Mungu atatuweka pamoja tutasort. Because mimi naamini kwa watu kukaa na peace. Sipendi hizo kugombana, sijui nani alisema, nani alisema. I just love peace. Naam. And again unaona sisi watu watumishi wa Bwana tunafanya gospel bana. So at the end of the day hizi issues zinafanya ule mtu alikuwa ameweka trust sana kwetu kwa sababu ya songs zetu tumefanya maybe pamoja. Naam. Anakosa kutuamini sasa anashindwa. Hao ndio limba pamoja wakatufanya nikaokoka maybe. Sasa ndo nakosa na hata mimi bana sitaki maneno yao. Kabisa. So I think need I make public na mtu yote ananisikiza huko nje. Hata wewe. Naam. That any disagreement that was there, because at the end of the day we are humans, people mess up, watu wanakosa nanga, wanakata kuongea even 10 years then they end up talking. So let that be between me and Guardian, of which tuta, hiyo Mungu tu ata create a better platform ya kusort. Naam. Yeah. Mtazamaji, meka wazi mwenye, tusimsukume kwenye kona. Vitu vimeviachia hapo, sio? Yes, kabisa. Tuli katika miziki yako, so nashukuza miziki mizuri. Nikoni mengoja. Miziki mizuri, miziki mitamu. Lakini mbona katika miziki yako, kuna lafudhi ya kigandaganda hivi. Hebu tanikosoe, ni ya kiganda ama ni ya kiluyaluya? Ni kiluyaluya. Ni kiluyaluya. Ujia mimi kiluya kidogo na kiganda kina, kama kinaingiana hivi, sio? Kabisa, especially kwa waluya kama sisi wa kutoka mahali panaitwa Busia. Naam, mbona unapenda kuweka sana lafudhi na mambo ya kiluyaluya ndani katika muziki wako? Kwa sababu my main desire hata kwa muziki yangu ni kuweza kuinspire yule youth mwenye huko home. Naam. Okay. So not specifically ati na focus uko peke yake. I'm just trying to reach out to a bigger audience. That's why I'm back Kiswahili. Na bado nataka nifikie kwa ule mwenye huko mashinani saidia kwetu language nyingine za mfikia the best way. Because at the end of the day kuna ule mwenye huko central mwenye sijui venye nitamfikia maybe yeye the songs that anasikizanga ni za lugha ya kwao. Okay. So siwezi imba in that language. Nisiwezi mfikia kuna watu wamekoliwa kufanya hivyo. Pia kuna ule mwenye huko home kwetu mwenye anataka kusikiza mwenye upenda kusikiza songs za lugha ya kwao. So niki mix, I'm sure nita reach out to a bigger audience. That's why sometimes mu mix and then I just love it. Anapenda tu. Kabisa, umezungumzia kwamba mziki wako ufikie watu sehemu kule ndani ndani kabisa. Ni kitu ambacho kimeniletea swali. Unahisi kwamba unapoa attention ambayo inafaa ama unahisi bado watu natulia tu. Kiaje kwa unahisi kwamba na mafans watu ambao wako kwenye media ma DJ vitu kama vile unahisi kwamba wanakupa attention ina ambayo inafaa wakati unafanya muziki wako kwa njia ile? I think yes kwa sababu ukitoa song na ichezwe that's a good attention kwa sababu unajua wasanii tuko wengi sana. Naam. Yeah. Sasa hizi venye tumekaa hapa na tunaongea kuna mwenye ana shoot video. Kweli. Kuna mwenye ana record. Naam. Lakini kuna mwenye ako ready anataka kuingia pia hapa interview next. So we are so many. So when you get that small chance that you have, just appreciate. Naam. So me, the small chance I get, ni track like nicheza pale, pale DJ mwingine amenicheza huko nyi, wewe ukuja hapa uongee na unicheze. I get, na hiyo ni chance yenye nimepata ku reach out to the few people that I have nimewafikia. So I appreciate every small chance. Naam. Yenye napata. Kabisa. Every small chance. So, naam. Saidi attention yenye unasema, mi na feel kama hiyo attention God ameniprovide for now, I just go na walk now and appreciate. A bigger attention itaka maybe East Africa. Naam. Na huko katika show ambayo inatazama Afrika Mashariki, watu wa Tanzania sasa hivi wanatazama, watu wa Uganda, watu wa Rwanda, wa Burundi, watu wanatazama. Unajua umezungumzia kwamba wakati muda huu tunazungumza kuna watu ambao wanashuti, kuna watu ambao wanasubiri kuja katika mahojiano. Nikiangalia mwaka jana uliachia vibao vingi sana. Mwaka huu unaona pia ndio hivyo hivyo. Tutarajie vibao vingi kama vya mwaka jana ama mwaka huu kuna kime kidogo alafu kibao kime kibao. Ah hapana. Naam. Lazima tutoe songs after songs. Karibu niseme hits after hits. Naam. Sasa nisiweke hits after hits. Naam. Songs after songs kwa sababu we are called to inspire people. Now if you want to inspire, nimekam realize kitambo tulikuwa tunatoa wimbo moja alafu unakaa nayo mwaka mzima. Man, people want to move on. Leo umeimba kuhusu shida ya mtu, jana alibariki, kesho yake alibarikiwa. Kimwambia kuhusu shida hata kusikiza. So I see baki pale ana move anaenda mbele. So tuna move on every day. So that's why ina inspire watu every time. Every time I get a chance, hata next week labda kuna nyingine ita drop. Naam. Mzee babu unatisha. Ah sikutisha, ni kazi ya Bwana. Naam. Si hata every week unapatanga pastor wako anapreach kitu different. Naam. Sindio? Kweli. Yeah. Redemption, kibao kipya kama taa. Kama taa.
ni kama ta kamata ama ni kama ta. Unajua sisi Waswahili kidogo tunakatele. Kuna kumi mimi najua ulivyoweka katika na ile nafasi kidogo inaleta kama taani like light sio? Yeah kabisa. Lakini kuna mtu ambaye mimi kidogo haelewi Kiswahili. Nafikiri mimi na maisha kamata. Sio nimueleze. Mueleze. Biblia inasema hakuna mtu ambaye anawasha taa yake alafu anaiweka chini ya kitanda. Na mvungu. Lazima iweke juu ili watu waone. Naam. Ndio pia wamshukuru Mungu, una get? So the song ilikuwa tu God allow my light to shine. Itikia kwamba itikia taa yangu iweze kuangaa. Iweze kuangaza. Kuangaza. Kile Kiswahili ni kigumu. Nitrax na survive aje hapa. Unaumia. Wazee wasikile watazamaji. Watazamaji tafadhali hii Kiswahili ni ngumu mtani understand. Naam. Naambia tu Mungu allow taa yangu ama light yangu iweze kuangaza ndiposa watu waweze kumtukuza. Naam. Yeah. Kabisa. Na umezungumzia kama taa yako watu wazungumzungumza. Lakini kuna kitu nimeona katika ile video na nilikuwa natazama na mshikaji wangu fulani nikaleta mseto hisia kwake nikamwambia usijali nitakuwa na redemption atakuwa anatujibu. Asilimia 90 wa dada pale kwenye dancing. Inakuwaje? Hata ukiangalia song yangu fulani inaitwa Penda Penda. Ni tracks akicheza maybe utaiona. Naam. Ukiangalia hata si asilimia 90. 90. 100%. Naam. Ni wanaume. Naam. Jinsema vijana ni included, sindo? Naam. Wanaume. Naam. So, si ati kuna any issue, ama trying to attract any attention. It's just that you, niliangalia, hapa nimepatia wanaume sana. Let me try and get now ladies also to at least showcase their talent that they can dance. Naam. Yeah, and they're from Kayole, my hood, manze. So, ni kutry pia kuraise talents hapa na kabisa. Ongera sana kwa juhudi kama. So, hiyo si kawaida kwa wasanii kusupport watu ambao wanatokea mitaa kwa watu wanaobinafsi sana. Ongera sana. Utasenda mbali kwa ajili ya kufanya kitu kama hicho. Nimeangalia ngoma, nikasikia raha. 170 ambazo ni likes. 2 ambazo ni dislikes. Watu ambao na dislike unawaambia nini? Kila mtu ako na hisia zake. Naam. Kuhusu venye atafeel kuhusu mtu. Hata wewe saizi ukifanya kitu poa, na yule mtu atafeel sema ameniangusha, mbona ameongelea yule msi hata kwa umefanya kitu poa. So mimi ameka dislike, at the end of the day bora amepata message ni kwa try kupasa cross kama ijemfurahisha. Nashukuru pia next time nitatoa nyingine, next time nitatoa nyingine maybe itamfurahisha. Sio siwezi sema ati kuende huko asikuende akaitwa hapo kwa channel yangu maybe atapata song nyingine itamfurahisha. Audio imefanywa na Amadu. Yes, mbona Amadu ni producer ambaye ana akona touch feeling touch fulani mpya. Alafu ni humble sana. Ni mtu mnaweza kaa chini mna create ideas pamoja. Sio yule mtu atakwambia wewe ndio producer ama mimi ndio producer. Yule mtu atakusikiza, atasikiza idea yako na akwambia acha niweke alafu tutafeel pamoja venye nakaa ndo tunakaa tuta change. So nilimpenda juu ni humble. Alafu pia kazi yake ni haraka haraka. Kaa chini si mtu wa waste time. Akiamua kukalia project yako ataikalia na imalize kwanza ndio move to the next project. Kabisa. Ya kabisa. Nikiangalia video nzuri. Kama unaweka kumbukumbu zako, umevaa nguo ngapi katika hiyo video? 1 2 2. 2. Yes. Kabisa. Umetisha mzee. Tutaraji nini baada ya hapa? Baada ya hapa tarajieni vitu kubwa. Naam. Like ni Naran Foundation. Naam. Inaitwa Redemption Foundation. Naam. Mali tunafanya initiative inaitwa Valisha Mtoto Kiatu. Naam. Tuna try ku inspire this school going children wenye wako people wenye wako primary from class 1 maybe to class 5 mali tunaweza tukiwavalisha viatu at least huko mashinani kabisa wale ambao wanatembea mguu tupu wale ambao wana viatu try to kwa inspire na ladies girls so anybody mwenye anataka kuwa part of the team and support they are allowed to look for me wanatafute so apart from music Naran Foundation. Kabisa. Yeah. Umezungumzia wadada na kuna kitu kwa na kisauna nimekikumbuka wakati umetaja wadada. Kuna ngoma ulifanya na dada fulani. Sijui ni Mrundi, ni Burundi ama Mruanda. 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 Mruanda, yeah. Onekana remix. Onekana. Remix. Hicho kibao ni kukusukuma ukikusukuma ama ilikuwaje? Ilikuwa ni nyimbo ya kutoka kwa sababu ni message same. Naam. Ni message same na the main song. So siwezi sikuma hii ni poteza attention ya hii. So ni hiyo ilikuwa tu ya ule mtu ambao atatembelea kampuni yangu pale YouTube. Atapata at least ataweza kupata different tonation ya onekana. Umekupata. Sababu nilikuwa tunaangalia na mwelekeza kipindi tukajiuliza inakuwaje? Redemption ngoma kali, sauti nzuri, kila kitu kimetulia alafu. Hiyo ilikuwa tu ya kutry ku. Naam. Kabisa.
Wamesema tutarajia vitu vingi vinakuja, mm-hmm. lakini wageni wangu siwaache bure, mm-hmm. na maswali nazita kali za wana. Zije kabisa sio. Pasaka wao inaongelewa katika kitabu kipi? Katika Biblia. Naam. Wewe umeanza maneno mingi. Kwa tunasahau bana. Sasa zingine wao unasahau. Kama maneno mingi. Pasaka sio unajua Pasaka. Naam. Sio tunajua Pasaka Easter ni ku celebrate. Naam. The death and the resurrection of Jesus. Yeah. Yeah, iko kwa the book of iko kwa Matthew. Na bado iko kwa tuachia hapo mtazamaji amesema Matthew. Sasa mtazamaji amesema Matthew kama amenoa sema amenoa, kama amepata pia sema amepata. Ukimwangalia Willy Paul unajifunza nini? Ukimwangalia Willy Paul, naam, a hard working man, naam. Hard working man hivyo kwa nataka nijifunze nini? Sasa ushasema ana work hard, si kweli? Ama ni tracks unaonaje? Ah, kabisa. Haya, redemption. Kuna madada wawili ambao unafaa upewe utoke nao kimapenzi, mtoto wa pastor, msanii wa gospel, yupi? Eh bana mtazamaji bana, leo tumefunga show yetu ama hata kwanza tusifunge. Hebu ndio tunasali. Umepewa nafasi mmoja awe mpenzi wako, mm-hmm. mtoto wa pastor ama msanii wa gospel wa kike. Unajua hata msanii wa gospel wa kike anaweza kuwa bado mtoto wa pastor. Ni kweli sikatai. Lakini sasa hapo ni tofauti tu. Uh-huh. Yaani ni mmoja ni mtoto wa pastor, mwingine ni msanii wa gospel. Na si mtoto wa pastor. Ni si mtoto wa pastor. Hii. After nimemuoa ama before? Ani unafahamu mchukue ndio sasa mtu amefikiria mambo yake sio naam awe mkuu. Msanii wa gospel. Msanii wa gospel. Mbona sasa mtoto wa pastor? Sio tu kwa sababu mtoto wa pastor ni wabaya. Naam. But akiwa mtoto wa pastor na anaimba gospel ako sawa. Ako sawa. Lakini pia kama haimbi kama si mtoto wa pastor na ni mwimbaji bado pia ako sawa. Sio tutaenda kwa mwimbaji kwa sababu kitu moja lazima upate mtu ambaye anastand vision yako. So akiwa hapo akona pia na vision, naget. So itakuwa easy for her to fix herself in your vision. Mtoto wa pastor unajua atakutaka Sunday church, prayer meetings, nini, which is very important for any gospel artist to pray. But saa zingine you might not be available because you need it somewhere. Naam. As you understand. Wanasema kwamba inachukua kipara kimoja dakika 5 kukinyoa. Kipara 5 vichukua dakika ngapi kuvinyoa? Sio kipara 5. Ama na mtu mmoja ama watu different? Na mtu mmoja. Na mtu mmoja. Naam. Vipara 5? Naam. 25? Umenoa, vipara vinyolewe, tayari ni kipara. Sawa, kupanguza lakini. Kupanguza zote 25. Sasa, msanii yupi, uwezi kusikiza ngoma zake? Ule ambaye hawezi ni inspire. Ule ambaye hawezi kuinspire. Hivo. Hata ikiwa gospel, kama ni inspire, siwezi sikiza. Kabisa. That's the truth. Ushasema. Redemption amekuwa hapa, man of the nation. Yeah, man. I'm addressed the nation. Blessed Lord. Kupitia mziki wake, sio? Yeah, man, blessed. Waambie tu hapa nakupata katika mtandao wa kijamii. Nakuanga na ofisi, sinanga mtandao za kijamii. Naam. Sio wakitaka wanaweza kama kwa ofisi. Ofisi yangu ya kwanza iko pale Twitter. Umesema kwamba wewe una ofisi. Yeah, ofisi tu. Naam. Pale Twitter. Kabisa. Redemption Music. Pale Twitter ningependa nijue, umesema kwamba una ofisi pale Twitter na Facebook, sio? Ningependa tu nijue. Watakuwa natarajia pale kukuona unavyoigiza ama kuigiza kwa nini? Ni muigizaji. Ni muigizaji. Hizo ni za chini ya carpet nimezipata. Kwa nini? Muigizaji wapi bana? Nasema ni mimi same fulani hivi. Wapi? Same to you. Unaona zitoa wapi wewe? Watu wako karibu wananiambia. Watu wako karibu. Naam. Ngoja kwanza Skita. Skita I'll fire you. Si Skita. Ni nani? Watu wako karibu tu. Askoni ni ndugu yangu anaitwa Manu. Manu. Ni nani? Watu wako. Naigiza wapi? Mimi si muigizaji. Wewe si muigizaji. Mimi ni mtu mwingine. Mimi mtu ambaye niko kwa public ku inspire watu. Sio kiniona mahali popote hata kama ni ya kuigiza wewe ichukue tu ikae ni kama na ku inspire. Kabisa. Yaani unawa inspire kwa vioja kwa vitu vyote. Sio. So if you want to follow me on Twitter. Naam. Redemption Music. Naam. Usieke si eka Q. Redemption Music pale Twitter, Naam. Facebook, Instagram Naam. Na YouTube. Kabisa. Redemption Music. Facebook kama una page mbili. So ni ipi ambayo watafuata? Redemption Music. Hiyo nyingine waachane nayo. Hiyo nyingine waachane nayo. Kabisa. Ilikuwa si yangu. Labda si yako. Kabisa. Imekuwa shani nafai kubwa sana kuwa nayo ndani ya mjengo. Ninashukuru. Imefahamu mengi ambayo nilikuwa nakosa majibu. Nilikuwa nayasikia lakini watazamaji wa mashariki wamefurahia na wamefahamu. Sio kisema mtu ambaye anakuambia otherwise. Kwa Kenya mimi nimekushow mkatazi. Kabisa. Tafadhali. Ama tunapiga simu tunaweka live call, sio? Ni sawa. Msanii akija hapa kizungumza kitu tofauti, unanipigia. Nakupigia. Nataka nitakuwa busy nitakuwa. Kabisa. Nitareceive. Mtazamaji amekuwa ni redemption cha kufanya kikubwa kwa msanii ambaye tunamletanga ndani ya mjengo. Wewe kuchenga muda wako kuhakikisha kwamba unamsupport. Ingia katika YouTube channel ya kwake Redemption Music. Una subscribe. Ukisha subscribe kuna kibao ambacho kiko pale. Tazama kibao, achia comment yako.
Kama maoni yako ni negative, fresh atakuwa anasoma pia. Kama maoni yako ni positive, pia atakuwa anasoma pia. Lakini kikubwa, kesho mambo unamsupport msanii, usimwachie vitu negative, mpe kile positivity, ndio mwisho wa siku atakuwa anafanya vitu ambavyo ni vikubwa zaidi ya vitu ambavyo anavifanya kwa sasa. Tupate kusikiza kibao cha Redemption wakati pia anakuwa anaondoka, tukifahamu mengi zaidi. Usiende mbali. Nitrax, take it over.